Habari, naitwa Swahibu Hassan Jiliwa. Karibu, hii ni JIRIWASONLINE TV. Tunakwenda kujifunza ni namna gani tunaweza tukapata taarifa ama simu za mtu fulani, mpenzi, ndugu, jamaa ama rafiki pale anapokuwa anapigiwa. Kumbuka hii programu inafanya kazi kwa 60% endapo utafanya hivi. Itafanya kazi kwa 60% endapo utafanya hivi, na itategemea na uwezekano wa simu yake, ni namna gani unakuwa active kuhusu mambo ya mtandao. Simu haijalishi ni simu ya aina gani, lakini kwa utumiaji wa simu za iPhone zinakuwaga ni ngumu kuweza kuprocess hii huduma na kuwa activated kuweza kufanya kazi. Cha kwanza, ili kufanya his call forwarding unapaswa kushika simu ya mhusika ama simu husika ambayo unatakiwa upate taarifa zake. Cha kwanza, kwa mfano kama ikatokea hivyo, utapaswa kuchukua hiyo simu ya mhusika, utapiga ama utakwenda kwenye sehemu ya simu yake ya setting. Hii ni sehemu ambayo ndipo anapokwenda kuandika ama kutaka kupiga simu ama miss call. File imeandikwa phone, utagusa file la phone kwenye simu yako. Kwenye file la phone tutakwenda kwenye kipengele hapa juu cha setting, vidoti vitatu baada ya mic hapa. Ukisha kigusa kitakuonyesha option ya setting. Kwenye option ya setting tunakwenda kuchagua sehemu imeandikwa call account. Calling account utachagua line unataka kuitumia ama kupata simu zake. Kumbuka hii inafanya kazi ya kuweza kutumia simu za mhusika zote. Tunakwenda kujifunza namna gani unaweza kupata simu za mhusika zote pasipo yeye kumfikia. Kwa mfano, mimi na simu yangu labda ama line yangu huwa ina shida, naweza nikaunganisha hivi ili watu wanaonipigia kwenye line yangu mpya, yani kupitia line yangu mpya ninaweza nikapokea simu kutoka kwenye line nyingine. Iko hivyo. Yani nikiwa na simu mpya ama line mpya, naweza nikapokea simu zinazopigwa kwenye line ya zamani. Sawa? So kicha kufanya, tunakuja kuchagua line tutaka kuitumia. Baada ya hapo utakuja kwenye call forwarding. Kisha gusa call forwarding, utaacha iweze kufungua. Utakuja kugusa kipengele cha juu kabisa kimeandikwa always forward. Simu yoyote itakayopigwa kwenye line hii itatumwa kwenye hiyo namba husika. Kwa mfano, hii ni simu yangu, labda hii line sitaki niitumie. Simu zangu zote nitazidirect zitumwe. Amna nipigia na nipata kwenye namba nyingine ambayo lakini ya uzumuni lake yeye anipigia kwenye namba hii. Ila namba ninayopokea mimi ni nyingine, ila yeye anaipigia namba hii. Okay, hapa tunaandika namba unayotaka ipokee hizo simu. Au kama hii simu ni mpenzi wako, hiyo simu sasa ya kwako wewe unataka kupata hizo taarifa, unaandika namba yake hapa. Kwa mfano, mimi nitaandika ya kwangu 0716437311 done. Alafu uje kukliki kibutton kimeandikwa turn on. Ukisha turn on hiyo service, ni kwamba always forwarding itatuma simu ambazo zilikuwa busy zinapigwa, simu ambazo hazikujibiwa, simu ambazo zilikuwa hapatikani, zote zitatumwa kwa ujumla kwako zote. Asante, naitwa Swahibu Hassan Jiliwa. Hii ni JIRIWASONLINE TV. Kwa swali, maoni, nukuu ama kitu chochote unanicheki kwa Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la JIRIWASONLINE TV ama 0716437311. I'm Swahibu Hassan Jiliwa. This is JIRIWASONLINE TV. Asante.